Ladies and gentlemen, Embu, are you ready? Are you ready? Introducing the most, the biggest internet sensation right now. I know you absolutely love him. Okay, Embu, show your love for Benawamalines. Benawamalines. The new brand ambassador of S Prestige Motors. Karibu sana. Ate ikrankuaje. Landa senu. Embu landa senu. Sapi. Nge ukiambe sako mulise. Landa sako na kwambia sapi. Chapua ni sapise ahi. Andisha ni malise. Unasiulisa sawati. Ai, kwa ni hiko nini? Ndiyo wae. Ai. Unani provoke wae. Siku provoke. Wae. Wee, tufanya kenye utafanya. Spandi nikuulizwa landa zangu. Ai. Otherwise, Morio. Mini kofiti. Morio. Form. Morio. Form. Embu, embu kam nikuso, embu kam nikuso. Nchapie. Manse ni miona karoa samwe. Ako? While I have seen my karoa. Ako, ako? But that's in the Morio. Ayuko pide ako manse. Ule mse wanjamba amekuwa kinichesea manse. Amefanya. Yamekuwa kini ni yuko ipo but anyway Morio unajua tulikuwa tumesema kasike okay kasike by the way umenikumbusha wanapima kandongo ipo wae ah wakulima wa njamba wa Embu na njamba mko nazo mna tupimia kandongo ipo wae ah Morio form njoo mimi usema hata umenikumbusha hata mimi nilikuwa na chance uh-huh. Ukipata chance ya kutesa tesa Ebunga Morio. Ebungoja. Ngoja. Niko na shida moja. Ah Morio unanjikuna kuna ipo wae. Ah. Morio unanibarazing. Ah. Nime notice sina tools. Jo unaweza nyokolea tools. Hatuna tools. Sina tools. Morio. Nyokolea jo. Sauti zako siwezi kupea tools zangu. Yamchani ya rangi chain. Yamchani ya rangi chain. Nipe basi nipe njoti. Ndio wapi? Nipe njoti. Njoti ngani Morio? Njoti wiji? Sinjugu. Siko na zako. Morio. Ni wapi this Morio? Acha kuchoma. Acha kuchoma. Acha hizo, acha hizo unachafua jo. Mtu anaulizanga hata ni ya nini? Ni ya wapi Morio? Morio uko una strangu hadharani Morio sio? Kukiwa na warembo, warembo ipi warembo? Susikie ni kuexplainie sasa. Ni ya wapi? Aka. Sini mafuta? Mm-hmm. Eh, hey, economy ni mbaya. So kukikuwa kubaya, najipaka na kuwa mafutani. Ah, kamendrae. Andi umenikazi, acha niendele na njaba zangu. Acha hizo, nisaidie njoti. Chikupea njoti, njoti ngani, chiku na zako, situmia hizo. Acha hizo. Mwanaume ngomba njoti wa upeta kewaya? Acha hizo. Chikupea hizo. Andi unanikati, acha nikakuna na chacho. Chacho nisikia haka. Unajua kitu moja umesahau Morio. Ngani? Tunaenda home na wewe. Kwa ipo njuu utandu? Utadu. Njuu utandu? Utadu. Njuu utandu? Nini? Morio unaniumiza ipo hae. Morio. Morio uniunumi. Morio. Nanda zako. Manga umeniumiza. Siya umeniumiza. Mitu lisema hakuna kugonga na teke ya kichwa. Umenigonga kwa nini? Umenigonga pupu. Waina plungu huko na kichwa ngumi. Aja. Morio. Manze umeniumiza jo. Umepilu chungu. Manze. Andi mini mepilu chungu. Morio. Kwani nikikungonga. Wadai. Morio. Unanigonga tena? Morio nimenotice kitu moja. Gani? Na kungonga, na mimi unaningonga na pilu chungu. Kwani tuko same Morio? Tuko same. Wadai.
same blood, same flesh. Tuko same walai. Walai moja. Shida ni moja. Gani? Tuko same lakini ayo kichwa wako ni kubwa sana wewe. Ah, sini maumbile zangu Morio. Ah, sini diumba ipo unikumbali pila niko. Apana, nakwambia tu kweli. But Morio nimeona kitu moja. Gani? Hakuna njaa pita. Mi nakupenda. Ah, Morio unanipe unapenda boys wae. What do you say? What do you say? What do you say? I can't hear everyone. What do you say?